Umsihiri umjwa malamba jini urende hamada muhimu harumwe marengo ya mji. Baina owanzo urengeziwa no wanzo obwa hawanyumeni babanda nuwafikira utaganda. Ndo ujoka ya umsihiri wa umjwa malamba jini wandiso hazi rangunga sina zaidi ya mahashiri na sita. Rangwe tare hiyo ze hazi kazijashinda utimu hata mbuza nchida. Malamba jini mji ujula o harumwe tarehi hei ilmu na wanazioni wula hiki mahfali menji ya dini. Erika mwadersa tafsiri Qur'ani wandu wa kuisha wa mwizi mtuku farmalwani hakundu gazika wunzi na fili Qur'an wandu wa isilamu panzi usiku wa leo mwizoni ya otoka harumwa utusifu mwizi mungu hautosa me Qur'ani na ununge tafsiri hei Qur'an jaini wale wandu zatu ikawa wala harumwe mijiapimba ranzi nyambeni balia maji mlali unyane ata usali joni wala ndo jama za tukao si mshirika na sina uhai na usiku inshallah ikarume ya sayyid mungu mungu wa jaza khairi na singa shukrani hum shukrani ndo kao na mhuti tarehe njema wa mwezi wa raisinu wasalamu alayhi ta'ala malamba jini mji ujula au harme tarehe he ilmu na nazioni wula hiki mahfali menji ya dini na la nyau kaya omsihiri kotsina zina fasi kawaida za ulahi kiwa jeni zinywa si za dingo kaziti yezisima zimenyeha kwa mahala hotawaziza, letiho ngalivu jao. Baina watalamu wa bundo, Said Abibwana na Dani Abdala, zeraayi ngizo tafauti. Said Abibwana nguono aflo lihomlekezo wa msihiri, hafaida za nafasi na ushashiza zerarama. Dani Abdala, nguwanio omwaho msihiri wa nyumeni, holihondae omsihiri wa hale nguona madhorama nji ya jo sababisha hazizinji. Yeilo wadhu dokao wakazi wa male wa unahamu ya ulekeza le picha la homsiri wa juma wa mji. Yesuraya ya homji puhape ngwara nzima ha, holiho ndenam na homsiri ulio. Ye jamaa yu wa male obonze, rahake jajibu ye risala omji wa beha ili utianzi ya nize hazi za hile bundo la homsiri. Omji wa male wa Faransa, wamengweni mwemiji ulio na zenchida zotanganya mali, harumwa zihafla za majlis yeka Paris, Marseille hau Lyon. Omsihiri wa juma wa male, suruaya ya homji, ipasa aini mzima dasi ya iwanie, hamada buriwani yao ya malawe hatu.